Si Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni, urudi ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, naomba akupe furaha ya milele. Watakaowakilisha wakati wa kuweka udongo ni maaskofu wakuu, kardinali, balozi wa Baba Mtakatifu Tanzania, Baba Wilbrod Kibozi, msimamizi wa kitume Kondoa, Dr. Philip Mipango na mkuu wa wilaya ya Kondoa. Tutakuwa na mwakilishi. Wewe ni mavumbi, utarudi kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Hao ninaotangaza na pia ndio watakaoweka mashada. Pia tunamkaribisha Dr. Chobo, Father Ndaga, Sister Florida kutoka TC pamoja na wasista walioongoza kutoka Mtakatifu Jema Galgani. Mwakilishi kutoka Sauti Rukwa na familia itakuwa dada yake. Kwaya kwa wimbo wakati tendo hilo linafanyika. Mtazamaji na msikilizaji, maaskofu wakuu wakiongozwa na Mwadhama Protestadiari Rugambwa tayari wamepita weka udongo katika kaburi na mrutiwa na baadhi ya maaskofu wakiongozwa na msimamizi wa kitume wa jimbo Katoliki la Kondoa Mhashamu Wilbrod Kibozi na mapadri, lakini wakati tunamuona pia katibu mkuu wa TC Padre Dr. Charles Kitima na watawa masista waliotajwa na padri mshereheshaji pamoja na kurugenzi ya afya Padre Dr. Steve Chobo Paul, naye pia yuko hapa kushiriki na kuweka udongo katika kaburi hili, bila kumsahau makamu wa rais mstaafu Dr. Philip Isdor Mipango na mkuu wa wilaya hii ya Kondoa Mama Fatuma Almasi Nyangasa. Tayari tendo la kuweka udongo katika kaburi limekamilika, na wakati huu kaburi linafunikwa sasa, ili basi baada ya hapo mashada ya maua yatawekwa juu yake kumpamba marehemu wetu, askofu wetu mpendwa Mhashamu Bernardine Francis Mfumbusa.
Naomba wawakilisha halmashauri waliojimbo pamoja na taifa waweze kuwakilisha wakati wa kuweka mashada. Asante kwaya. Siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani mafupi na kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele mpe Bwana, apumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana wetu Yesu Kristo mkombozi, aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Sasa utafuata utaratibu wa kuweka mashada. Shada la kwanza litawekwa na Mhagama Protas Kardinali Rugambwa. Shada la balozi wa Mtakatifu liandaliwe. Rais atafuata la tatu, rais wa baraza la maaskofu. Watafuata maaskofu, askofu msimamizi wa kitume jimbo la Kondoa, Mwashamu Willibrod Kibozi. Samahani, mlete la askofu mkuu wa jimbo Katoliki la Dodoma. Atafuata la msimamizi wa kitume jimbo la Kondoa. Aanza askofu mkuu afu afuate msimamizi wa kitume. Baada ya hapo mashada wapewe maaskofu wakuu waliobaki, au wapewe mmoja washike kwa pamoja, wawekwe pamoja maaskofu wakuu. Baada ya sherehe wafuate mwakilishi wa familia ambaye shada la mama pamoja na familia wanaweza Mtazamaji na msikilizaji mpendwa, wakati huu kaburi likipambwa maua baba maaskofu, lakini familia pia ikiongozwa na mama mzazi wa hayati Mhashamu Askofu Bernardine Francis Mfumbusa. Nikukumbuka tu kwamba katika wasifu wake umeelezwa kama alama ya askofu aliyeunganisha imani, elimu, mawasiliano na maendeleo ya watu. Baba Askofu Bernardine Francis Mfumbusa alikuwa mchungaji mwenye moyo wa kipekee uliojengwa juu ya upendo na huruma kwa watu wote. Aliishi wito wake wa kichungaji kwa kujitoa bila kujibakiza, akiwahudumia waamini na jamii kwa unyenyekevu na hekima. Ndani yake kulionekana wazi roho ya mtu aliyeguswa na Injili
ambaye hakuchoka kuwatia moyo wengine kuishi maisha yenye maana, ikiamini kwamba kila hatua ya maisha ina utakatifu wake. Askofu Mfumbusa marehemu sasa alikuwa mtu mwenye maono ya maendeleo na ubunifu. Alipenda sana kusoma vitabu na kuandika makala pamoja na vitabu, jambo lililodhihirisha kiu yake ya maarifa na mchango wake katika ulimwengu wa fikra. Alikuwa mpenda teknolojia aliyejitahidi kujifunza na kufundisha wengine kuhusu matumizi ya sayansi na kompyuta, hususan katika nyakati hizi za mageuzi ya kidijitali. Kwa upeo wake mpana, aliweza kuunganisha imani na akili mnemba, yani artificial intelligence, akitambua nafasi yake katika kuendeleza maisha ya binadamu na utume wa kanisa. Zaidi ya yote, maisha yake yaliongozwa na imani thabiti katika neno la Mungu. Mara nyingi alinukuu maneno haya: usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali unaposimama ni nchi takatifu. Akinukuu kitabu cha Kutoka sura ya 3 kwa tafsiri na tafakari yake binafsi, limaanisha kuwa popote pale ulipo ni mahali patakatifu, mahali pa kustawi, kuonekana penye thamani, pa kugusa uwepo wa Mungu. Hili halikubaki kuwa maneno tu, bali lilikuwa dira ya maisha yake. Baba Askofu Mfumbusa aliwaheshimu na kuwainua watu wake, akiwafanya watambue thamani yao, na kwa njia hiyo hiyo akaliishi fundisho hilo katika maisha yake mwenyewe. Hivyo Askofu Bernard Francis Mfumbusa ataendelea kukumbukwa kama kiongozi wa kiroho, mwana taaluma na shahidi wa matumaini katika ulimwengu unaobadilika kila siku. Bila shaka mimi na wewe mtazamaji na msikilizaji, wadau ambao umefuatilia tangu kifo chake, taarifa mbalimbali, historia ikitolewa, wasifu wake, tunapaswa kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha Baba Askofu Bernard Mfumbusa, ambaye amelitumikia kanisa kwa miaka 33. Kumbuka, hii ni namba ya kibiblia. Miaka 33 ndio miaka pia iliyoishi Bwana wetu Yesu Kristo tangu alipozaliwa hadi alipopaa mbinguni. Kwa hivi Askofu Mfumbusa, umri wake wa upadre unafanana na maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo na utume wake kama padre, na kwa upekee kama askofu wa jimbo la Kondoa kwa miaka 14. Tunaendelea kumkumbuka na kumwenzi askofu wetu. Basi tendo lile la kuweka mashada ya maua kwa sasa limekamilika, na bila shaka mwadhama atakuwa anamalizia ibada ya kiburi ya neema. Sawa. Sasa ni wimbo wa Salve Regina.